tuende tukiweza kurupulikiza na upendelewa tupendelewa na pia unatakiwa kuwa nyuma ya kamba ndio tunachagua kweli shati ya kwanza hakikisha umesimama nyuma ya kamba hakikisha huko nyuma akiwa mbele ya kamba yule msimruhusu apite akiwa mbele ya kamba hapana kwa nyuma ya kamba ndio atashimu kwanza utaratibu ndio murabe ko muri nyuma ya kamba nyuma ya kamba atitakubali tuzanguhamagara umuntu azananye inyuma yikamba yeah. Kwa umoja kutoka huko anzie huko sawa anzie huko kwa sababu tukianzia huko wanakuja wengi mwanaume mmoja aje ajaribu bahati yake usina naume aje haya upa anatosha tunataka mwanaume mmoja kutoka upande aje ajaribu bahati yake huyu ndo mapuya ameshakuja ameshakuja akirake za mahigwa yiwe bahati yako tunaenda upande mwingine Upande tunaomba mmoja upande. Na huko tufuzume. Aya tuaruhusu wote wanne basi acha tuache wote wanne. Tutakwenda haraka haraka. Sawa. Sasa hakuna kuchelewa tunaanza na huyu hapa sidio. Ni mkoroke. Mama yanyu harimanga. Jamani simeona sidio. Simeona. Sasa hatuna muda wa kupoteza. DJ tupe ngoma. Jamani mmemwona? Mmemwona vizuri? Ndio. Amefanya vizuri, amefanya vizuri. Atoke. Tayari wewe. Shida naye uisoze. Ni baneze nguko bajifuza. Sasa hapa kuna kuchelewa. Ngende. Sikuomba ucheze unavyojisikia, usibagishe kitu nyuma, si ndio? Utoke. Nguko uiyumba. Ya, je. Tutabakiza wanaume wawili tu. Okay. Watabaki wawili. Are you ready? I'm going to go. Yeah. Jabani
kuuliza mahali. Ai. Jay ni subiri kidogo, ni subiri. Ni moto. Nduta. Nduta. Raha sio raha. Lakini mkumbuke tunamchezea Yesu. Sindio? Tunamchezea. Tunamtania Yesu hasi. Yesu. Tunafurahi lakini tupo ndani ya tunanezerewe alikamwe nivyo tuli muri Yesu. Sawa sawa. Hakuna kuvuka mipaka. Hapa tunabaki ndani ya Yesu. Sasa muri Yesu miturenga imbibe.